Today, as I say, I do. But to me, that means I will take care. I'll take your hand and stand by your side in good and the bad. I dedicate myself to your happiness, success, and smile. I will love you forever. Bundles of flowers will wait through the hours of cold. Mara nyingi ilikuwa nikikutana na Johnny. Anajua jinsi ambavyo nilikuwa nampush. Naambia mwenzangu vipi lini? Nikikutana na Rehema pia hivyo hivyo. Mimi leo naamini kwenye Kutoka 12:2 nikienda kusoma ule mstari ambao unasema leo ni siku ya kwanza kwenu. Ni mwanzo wa mwaka nafikiri kitu kama hicho mkisoma. Maana yake ni kwamba leo mmeenda kuanza maisha mapya. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa wema na fadhila zako za milele. Tunashukuru kwa kuwa unatupenda. Kwa ratiba yako ya mbingu umeruhusu siku hii ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 6 ndugu yetu John na Rehema kuungana kuwa katika mwili mmoja. Tunawakabidhi mikononi mwako ukawasaidie wakaweze kukujua wewe zaidi. Tunaomba haya yote tukiamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yaani Mungu akiwatangulia. Yesu siku moja alialikwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya katika Yohana sura ya 4. Alialikwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Alipoenda pale divai ikaisha. Mama yake akamwambia watumishi lolote atakalowaambia fanyeni. Na mimi nawaambia lolote atakalowaambia Yesu fanyeni. Is a crooked line. We may never get up. Sing its song, the melodies carry. Mimi nafunga ndoa mwaka 90 mwezi wa 7 tarehe 8. Mchungaji mmoja anaitwa Mlavi alinishuhudia kitu ambacho nimekipatia uzoefu. Kijana anayempenda mama yake sana atampenda mke wake sana. Amen. Na mimi nimepata mtoto wa kiume sasa. Amina. Karibu sana nyumbani. Na bahati nzuri tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi ndio wa kwanza. Ushoto mbali. Kwa hiyo ni namhakikishia Rehema alikuwa anamwambia pale usihuzunike. John anampenda sana mama yake. Ninaomba tu vile viapo vyenu. Mvilinde kwa gharama yoyote. Amina. Msimcheze Mungu. Naomba Rehema nenda down. Rehema nenda down. Nenda tena down. Nenda tena down. Rehema nasema nenda down. Rehema nenda down. Down. Down baby, down. John mwambia ende down. Down baby. Rehema ambacho naweza nikaongea kuhusu Rehema, she is blessed. So
Rehema, take care of John Baba, right? Today I promise to be your navigator and a sidekick in all of life adventures. I promise you to be your best friend and your husband. I promise you myself completely. Your love gives me hope, your smile gives me joy, you make me a better man.